Karibu tujifunze statistical analysis kwenye Microsoft Excel. Kwenye video hii tutajifunza namna ya kutumia model inaitwa expected opportunity loss. Kwenye video iliyotangulia tulijifunza model inaitwa MINIMAX CRITERION, ambapo tuliona namna ya kutengeneza regret table. Kutoka katika regret table unachagua ile minimal payoff. Na tuliona minimal payoff ni shilingi 19,000. Shilingi 19,000 inaangukia katika restaurant decision. Kwenye video hii tuone sasa namna ya kutumia model inaitwa expected opportunity loss. Unatumia regret table kutoka katika MINIMAX CRITERION kuweza kudevelop expected opportunity loss. Hii kwa maana kwamba kwenye kila state of nature, mfano hii ya kwanza ambayo ni decision ya saloon, unazidisha kwa probability. Alafu unajumlisha state nature ya pili, unazidisha kwa probability yake ya state nature ya pili. Unajumlisha state nature ya tatu, unazidisha kwa probability yake. Hii kwa maana kwamba 5,000 unazidisha kwa 0.2 probability plus 45 unazidisha kwa 0.5 probability plus 1,000 unazidisha kwa 0.3 probability. Unaenda kwa decision ya pili ambayo ni restaurant, 10,000 unazidisha kwa 0.2 0.5 plus hii kwa hii hivyo. So now utakuja hapa kwenye hii expected opportunity loss table, kisha utaweka equal sign. Baada ya nika some product as a built-in functions, afu utapitisha argument, utamweza control, utashikilia, utaselect decision ya saluni zote. Ndio ni select, utabonyeza comma. Kisha utakuja kuselect hii ya pili ambayo ni probability, utaselect. Ukisha select utabonyeza F4 kwenye keyboard kuifanya hii ikawa ni static column. Baada ya utaklik what enter. Kisha utajust kucopy cell formula hii, utacopy kwenye location nyingine. By then uta-select the maximum. Kwa uta-select just ku-select hii column hiyo kwenye condition formatting, top bottom rows, top 10 items, and just kuweka moja hapa namna hii. By then unakuja kwenye choose color, custom format, kisha uja kuchagua rangi hapo, then hii itakuwa just best expected opportunity loss ni hii hapa ambayo ni maximum. Okay, now kwenye video inayofuata ya mwisho tutakuja kumalizia expected monetary value hapo. Kwenye expected monetary value kwenye video inayofuata ndio kutafuta expected value ambayo ni hii. Hiyo tutatafuta expected value with perfect information and without perfect information.